Hii ndiyo namna ya kufahamu mzunguko wako una siku ngapi pamoja na siku za kushika ujauzito. Hii itakusaidia kutumia njia ya kalenda kushika ujauzito kwa haraka sana. Wewe mwanamke ambaye una changamoto za kushika ujauzito, naomba nisikilize kwa faida yako. Hebu sikiliza kitu kimoja. Jinsi ya kuhesabu mzunguko wako, unahesabuje? Unaanza siku ya kwanza ulipoanza hedhi. Unaenda, ukimaliza hedhi unaendelea. Yaani mfano umeanza bleeding siku ya kwanza ukamaliza siku ya 5, unaendelea kuhesabu mzunguko wako hadi siku moja kabla ya hedhi ya mzunguko mwingine. Mfano umeanza tarehe 1 kubleed ukamaliza tarehe 5. Naona unaendelea kuhesabu. Ukija kuona hedhi tena labda ya tarehe 30, kwa maana hiyo mzunguko wako utahesabu kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 29. Tarehe 30 utakapoona tena, ule ni mzunguko mwingine. Kwa maana yake wewe mzunguko wako utakuwa ni siku 29, kwa sababu tarehe 1 hadi 29 ni mzunguko wa siku 29. Ule mzunguko wa kuanzia tarehe 30 hadi pengine itakapokata tena pengine hadi tarehe 28, utahesabu tarehe 30, tarehe 1, tarehe 2 hadi siku 28. Utajikuta tena kama mzunguko wako uko vizuri, haubadiliki, maana yako utajikuta tena na siku 29. Ukihesabu miezi 3 mfululizo ukafahamu ikawa ni siku moja, aidha ni mzunguko wa siku ya aina ile ni siku 29, basi ni rahisi kwako kufahamu siku za kushika ujauzito. Ukifahamu mzunguko wako, basi inakuwa rahisi sana kufahamu siku za kushika ujauzito. Hapa sasa unachukua mzunguko wako toa kwa 14. Mfano 29 kutoa 14. Kama mzunguko wako siku 29 unatoa 14, utapata siku 15. Siku ya 15 ndo yai linapevuka. Aidha tuchukulie na mzunguko wa siku 32. 32 utatoa kwa 14 vile. Unaona? 32 kutoka 14 ni ngapi? Utajikuta inakuja hapa ni 18. Yes, kitu kama 18. Sasa 18 maana yake siku ya 18 ndio siku ambayo ovulation inatokea. Sasa siku za kushika ujauzito unahesabu siku 4 nyuma ya tarehe ya ovulation. Mfano kama ni tarehe 18 hapa, unahesabu siku 4 za nyuma. Maana utahesabu siku ya 17, 16, 15, zote hizo unaweza kushika ujauzito hadi 14 na siku 2 mbele. Maana yake tarehe 19 na 20 utashika ujauzito.